Mimi si kwenda kana ni kwa hapa kwa ikasi. Kama siwa hati hati bahati yangu iliendea mtu mwingine, mimi saa ningekuwa mtu mwingine saa hiyo mkubwa sana Kenya. Ningekuwa komanda. Mimi ndio ningekuwa komanda Kenya hii. Lakini aisuru. Mimi ndoto yangu ilikuwa kabisa kukua wanajeshi ule wa kupika na wa Kenya Air Force. Ah. Mimi ningekuwa Kenya Navy. No. Ilikuwa mtu ya kupika na askari ya kupika na kwa ground. Kupika na kwa ground kabisa na adui. Kwa nataka nikuwe huyu wa Kenya Air Force. No. Kenya Army. Mimi ningekuwa mtu wa Kenya Army kabisa vile tunaongea na mna isai. Lakini vile bahati yangu iliendea mtu mwingine. Tumai mwenyewe bahati ilimuendea kwa anaweka bidii. Mimi nilikuwa nataka kabisa ile mnakutana kabisa na nini? Mnakutana na adui kwa ground. Mnapikana na adui mkionana watu ya Kenya Army. Mnapikana na adui kwa ground kabisa. Adui anakuja, wewe unakuja. Mnapikana marisasi zinaisha. Risasi ikiisha mnapikana na hiyo bunduki, Bunduki ikiisha mnaanza sasa kupikana mateke, makarate, mapikana mangumi, mangumi ikiisha mnapikana mateke. Mateke ikiisha sasa ni kunyongana sasa, mnanyongana. Mwenye atafoli kunyonga mwingine wa kwanza basi. Huyo sasa ndio champion. Lakini Mungu alikuwa na purpose. Natumai pia kazi yetu ya watchman kutakuwa na amendment bwana. Kazi kuchunga kazi kama hii mahari ya pesa taslimu hii. Na unachunga na rungu. Yuzi mzuri. Kuna vijana wametoka juzi, wameenda juzi kwa kuandikwa, wameandikwa jeshi. Wengine walichukuliwa. Wengine wakawachwa. Story yao ni kama yangu tu. Kwa sababu mimi na nilienda mara karibu 19 hivi. Na nikawachwa. Yeah, I am the racist history. Naweza waambia wale vijana kwamba was give up. Kama wakuchaguliwa kwa recruitment ya jeshi juzi, wasikate tamaa. Bado maisha inaendelea. Sasa kujiunga na sisi kwa hii kazi ya Ujumani. Dakika siku moja, kila mtu atakuwa anataka hii kazi. Itakucha kupikwa tu, kupikwa finish kidogo hii kazi. Siku yenye hii kazi watasema tu watu security, watu management na watraini wa bunduki. Wewe, kila mtu kuingia hii kazi itakuwa very expensive. Na itakuwa kazi. Kwa hivyo starao pia watchman ya. Otherwise nilikuwa nasema kwamba hao majamaa ambao wakufaulu kuingia jeshi juzi. Wasikate tamaa kabisa, waende wajaribu next year. Wale wa NYS, ex-NYS, waende wajaribu kama constabulary. Wale ambao cadet, wale general service officers, wajaribu next year pia. Wale miaka bado, wajaribu next year. Maisha ini pole pole. Don't force life. Ya, hiyo ndiyo ilikuwa wasia wangu. Sisemi kwa ubaya. Ni kitu fact. Sio manele wanapo. Ndiyo. Walikuwa nasemaje.